Okay, so I want to show you how they make or how they get gold out here. It's so noisy, but yeah. So this is a place where they are making gold or trying to get gold. It's so noisy. Mambo. Wanasiaga, unaona kama imesiagwa. Ndio inaoshwa. Ndio gold patikane. Pole amchapata. Ah, bado tujasiaga. So hii ni alini? Si ni leo tu. Oh. So mnamwagia maji. Mnajua acha kwa nini? Unaona? Unaona gold? Inatoka tu kitaka. Let's see if we can get some gold. Oh, so sasa hii ndio anaenda kuosha. Anaosha alafu anatoa kwa gunia. Kisha osha. Anaweka gunia. Anaweka dawa. Aha. Alafu anatoa. Hiyo dawa ndio inatoa. Inaonyesha kwa. Muko na sample hapa ya gold nione. Kidogo sa zingine. So, inamaanisha shamba zote hii place ziko na gold. Mashamba zote za hii ya hii area ama si zote? Ah, si zote. Sa zingine unaweza pata mali lakini hakuna pesa. Aha. Kuna yenye haina pesa. Oso ni mawe inasiagwa, si mchanga? Mawe. Alafu kama ni mawe mzuri, unarudia kusaga mchanga. Aha. So this is how they get gold here. Wanaosha. So akiosha hivi gold itabaki hapo ama? Pana, itabaki huko. Oh, so itaenda ndani ya ile gunia? Itabaki huko alafu inatolewa kwa hii gunia. Oh, ndio inaanikwa. Ndio inaanikwa. Iko kwa ile gunia ndio inaanikwa. So gold itabaki kwa hii karatasi ya black. Kwa gunia, si hii gunia. Oh, kuna gunia hapo. So utaiona na macho? Hapana, inaosha sasa inatolewa kwa hiyo gunia. Inaweka dawa. Ndio inatoa hiyo. Sijai ona yunda hata siku anajua inafanyanga nini. Yunda akaniambia eti ni migodi. Okay.
stesheni na makini. Makini? Makini ndio nashika nini? Oh. Inashikilia gold? Oh, okay. Y'all been asking for an update of the farm, and guess what? Today I'm gonna take you to the farm. It's been about 21 and a half years or 2 years now for some of the trees. Some are maybe as little as a month or two because we keep filling the remaining parts. So in case you're new here, I have some farm. I love farming. Apart from traveling and seeing the world, I also love farming. Ooh, so we finally made it to the farm. Sufungwe ninge. Eh, mbona nisingie? Lazima niingie nione. Sioni vizuri. Sasa. Ananijua niko sawa, wapendi watu. So let's get in. Wow. Look at this. Look at the progress. If you watch me for a while, you remember the last time I was here, we didn't have these trees were shorter than me. Right now they are like twice or thrice my height. Awesome. This is lovely. So this is a update for how many years now? These trees were planted in, so it's 2 years. This is 2 years update. I think they were planted in towards the end of 2022 and we are now towards the end of 2024. So this is a 2 year update. Oh, my little forest here. You could do camping here. Nice. I love, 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 love this. So proud of myself. I can't wait for these trees to be even bigger than they are. Onyanga hapa ilikufa mku replace. Kumwisho zilikufa mku replace. Around upper. Wow. This is my farm. So this is the first part of the farm. There's the other section towards that close to the river. We're going to go there next. Lovely, lovely progress. I can't wait. I can't wait to see what this farm would look like in 5 years, 10 years. So I know, so Kenya imports actually a lot of timber, so I decided instead of us importing, because I know we do import from Congo, Tanzania and other places, so how about we have it locally sourced. That's my farm, baby. I'm so happy. I'm so happy with the progress. Some trees died, but we still have quite a number. I think I'm gonna have about probably 20 to 30,000 trees in total. This section alone has about 1,500 trees. So if you can see, they're all in line. They're all very well lined up. Like if you count it, let's see how approximately how many trees we have per line. Okay. I think there was one or two here that died. So let's see. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay, it's over 20 trees per line. Over 20 trees. Awesome. And of course, I'm here with my mom, the caretaker and driver. Kwa nini unakata? Two years progress. Hiyo ni kuni. So sasa hapa mtu anaweza pata kuni ya kuanzishia moto. Kuni. Sisi hazishikangi. Hata kupika. Hii ni sinikonde sana kupika. Haiwezi pika kabisa. Tapika. Ikiwa mingi. Mingi. But hii ni nzuri kuanzishia tu moto. So, well, so we're leaving this first part. This is the first part of the farm. This was the one that was planted towards the end of 2022. Now, let's turn the camera to this other side. So this is the bigger side of the farm. This is very big. It goes from up here all the way down to the river. So another view. Let me just give you a view. There we go. All right, so now let's take a walk. We'll come back through the farm. So I just want to see the edge. You can see some of these are really tiny. Despite the fact that most of these were planted at the same time, although the ones that weren't doing well were replaced. Anyway, just like people could be the same age and some would be taller, some shorter. Here we go. Love this. Wow. Look at some of them. This is almost the same height. This is almost the same height as the ones on that side. That's the first section of the farm. But some trees here are almost the same height, despite the fact that these ones are 1 year old. Whew. Welcome to my country. This is not really my village, but yeah, since I have a farm here, so I still belong to this community. Yeah, so this is what I do when I'm not traveling. Checking on the progress of my work, my farms, and other things, other businesses. And that's basically what I'm going to be doing while I'm in Kenya, just trying to ensure that things are all right before I travel again. Because at the end of the day, you know, you might end up just traveling, and then your property and the things you're investing on, the things that you are investing in are not progressing, are not doing well. So what's the point? So it's important to always take these breaks and come and see. Ilianguka na nini? Upepo. Wow. So I'm being told that this one, there were strong winds here that could bring down such a big tree. Damn. This is sad, man.
Even this one, the trees around this area are collapsing. Anyway, let's proceed. So some of the things that I do when I come back, like when I'm around, is to probably, you know, check on these, ensure that they are getting replacement for the ones that are not doing well. Can tell this one has dried up. I don't think this one will survive. It's so dry. Probably some insects or something. Some things are feeding on it from below. But yeah, these are some of the things that I always want the caretaker to look at. Let's proceed. Ooh-doo-doo. Country life. I can't wait for this place to be fully covered. Yeah, so these ones were, some of these were just planted some few months ago. That's why they're so short. Some of them have really not grown. We still have a lot of work to do on this section. Look at that. I think this one was also hit by the wind or something. And from the look of things, this one is also gonna dry. The leaves are all yellowing. Yeah, like they easily come off. Hii pia ni upepo? Huh? Upepo? Okay. Yeah, I'm being told it's the wind. That section is so nice, but this one is quite frustrating. But you know, you really have to be patient when you are a farmer. Let's proceed. Nini yo? Oh, yeah. This section kuna. Ndio kuja kukua kama fence. Yeah. Yeah. Hey, this section ya chini, there's still a lot of work to do. I thought tumemaliza kupanda. Bado. So, yeah. All the way. Sitachoma miti. Oh. I got nine. Eti? Miti ni mingi sana. Unaona hata ile inakauka. Haki, it's so discouraging ukiona like a tree that's that big drying up. Tuende tutatoka huko chini. Ah, let's proceed. Kama ni mtu asimuangalie mara mbili tena. Lakini dawa ya mtu ni ndio.
hata hizi hata ile dawa ulinunua miezi nimesema pige hizo dogo dogo sina dawa sasa hii. Tena hii vitu vinapigwa inapigwa hata kama ni kitu. Sina kama ni dogo. Ndio ndio shida hii. Ati alimwibia? Nini? So alimpata anazo? Habari yako? Kukua? Hai? You know, mimi ndio mnakata senge yangu. Awa. Nani ndio nakata? Amuishi huku. Lakini si mnatembea huku. Kuswim. Yule wa white. Wewe unakata senyenge yangu? Hapana, ng'ombe tulipata hiyo. Ng'ombe gani? Ng'ombe yako. Haya. Wewe endelea tu kukata. So the caretaker is telling me that one of those boys stole from his house and he is among some boys who are always cutting my fence. Sometimes running business when you're not around is really hard. Anyway, the caretaker has really tried. This farm is quite big, so trying to run it all alone is a lot of work. So anyway, we're going to be getting on the inside of the farm. Just decided to walk on the outer part. And you know, you see how bad this place looks? This is what my farm used to look like. All that erosion, my farm had a lot of that, but we've cleared and prepared it, tried to flatten it, got a tractor to till it. So we're going to get in the farm and we're gonna see the difference. So my farm used to have even these runoff water parts. So we had to put, I think they're called gabions. Yeah. Okay, we are almost there. So those small boys, they said, so those boys say that they normally come here to swim. There's a stream at the end, but I don't think, it's not like a stream that you can swim, but anyway, they say they come here to swim, not to cut my fence, but the caretaker tells me that they're always cutting the fence. Village shenanigans, village shenanigans. Villages have a lot of things. You don't even know whether to be mad, but let's get to the farm. Let's get to the farm. So that dirty water over there is what they swim on, swim in. And your eucalyptus trees need a lot of water. Umepita na simu redirect maji isiku inakata ikienda hivi uweke manini hapa ndio redirect. Watoto wachanga watoto watu sikie.
ama kulima tu kujaza hapa ikiinuka ita automatically sitaenda hiyo side nyingine. Ujaze tu vitu. So these are the latest. The latest. Look at how tiny. Look at this. This is the tree. Those tall ones that we saw were once this size. Look at that. You can barely tell the difference between this and a weed. Looks like a weed, but this is the journey. So we've planted all the way. Is this equal how old? Less than 1 month. This one's less than 1 month. Yeah. This one's they less than 1 month. So this is how they all start. To what you saw on the other side, this is the journey. See? All this. Some are even as tiny as this. Look at how tiny this one is, man. They all start somewhere. It's like just four leaves and some tiny upcoming leaves. Anyway, in the same path, you find that some have become a little tall, like this. See? They all come in different sizes, but I can't wait for it to be fully forested. So all this area looks bare, but there's tiny trees like the ones that I showed you. If you're not very keen, you might not notice it, but they're there. We still have them. We still got them. And there's actually a stream, a little stream, that sometimes here and sometimes it's not there. Like this path, this water is always here because it comes from somewhere in the middle of the farm. I don't know if you're able to see, there's some water here. That. It's some sort of stream that's permanently here. In order to grow eucalyptus trees with success, you're gonna need to have water. They take a lot of water. Damn. Oh, I almost hurt myself. They take a lot of water. Let me turn the camera so that I'm able to concentrate and see where I'm stepping. Because we still have some little tiny trunks of trees. Yeah, this is part of the stream that's in the middle of the farm. Look at that. Let me try and zoom. Let me show you that. Yeah, this water is part of the stream. Look at that. In the middle of the farm, we got a stream that's permanently here. Oh, my goodness, I think I hurt myself. I stepped on something sharp like this. Damn. It went through my boot. Whew. Check on this other side of the farm. Ouch, my foot hurt. I hope it's not bleeding. Ouch. Ah. We can still see we got some. Here they're doing pretty well. These ones are slightly taller. Goes all the way, so
The farm is from this side, before those tall grass, or that tall grass, to the edge where we were walking. And it goes all the way. There's a fence around here before those tall shrubs over there. And it goes all the way. You can't see the end of it from down here, but if I try to zoom, you can't even see the end, even if I zoom. Let's just have a walk through, keeping these memories. I can't wait to see the progress in like 5 years. Kutoka ile saidi imitia ionekani. Oh, si hata ndo mimi nilimuuliza akasema iko. So we still have them here. Not so sure if anyone can see, but yeah, we still got some of these trees here. Ooh, if you hear me panting a lot, this place is like hiking. Walking here is like being, walking here is like cardio. Yeah. The first set of trees, the first time I featured them on my channel, they were actually about this size. The ones that you visited, the first part where we left, when I first visited them in the farm, they were this size. Right now, they are like 4 or 5 times my height. Oh, nice. This side zimeshika vizuri. Ni ile tu ujaza kwenye zina nini. Zingine zimekufa kufa kama hii sijui imekanyagwa. Oh no, look at that. This breaks my heart. Man. Lindy, is this a mwisho? Oh, there were 3,000. Okay. Sisi sema kuna tumeona iko. You know when you are on the other side you don't really get to see, yeah. So tunafanya gapping. Naziona una uzi ndogo ndogo. Nuna tahaka. This one. So there's some, as you're planting you have to keep gapping. Like this one dried up or something, so they had to replace these ones recently. Yeah, so in between you have to keep gapping, because if they become so tall you can't gap. You can't do the gapping anymore because they will be blocking the small trees from getting nutrients. So it's better you do it early. File yaku file nini? Hapa ni kufieka sasa. Oh, file yaku file Noah. Alafu ujenyewe ununue. Uh-huh. 15 liters of Roundup. Okay, sawa. Ora pale. Nataka nimwage kwanza ufanye gapping. Ndio ufanye gapping. Yeah, there's a lot of trees on that side as yonekani. Yeah. Nitakana ifanywe gapping haraka. Saizi venye kunanyesha, because you know January is the January ni dry sana, si ndio?
Oh, January is the dry season, so it's better to plant it during the rainy season, like right now. Hii sasa si inakufa pia? Oh, so iko purple in color. Hii section kuna nini? Nimeziona ndio hizo. There's still some. You can't see them clearly from, but you can see some of that. Look at that. Look at that. Chendi kuongelea wanawake hivyo. Mwanamke ni mwanamke, ndio kusema nini? Mwache kusema wanawake ni wanawake. Hey, wanawake ni watu wazuri sana kwa hii dunia. Sasa wasiseme wanawake ni wanawake, wanaume ndio wanaume. Onyango, nasema nini wewe? Sisema mambo ya wanawake hapa na kuna wanawake hapa. Hizo mtaonge uko kwa ba mkilewa. Hapa kuna kapoa. Aya, hapa tumepanda malenge ama ni nini? Oh, ni mihogo? Cassava. Oh, I'm not so sure. Fufu, me I don't know. Oh, kufufu is yam. So some people eat this. Mihogo, mnakula matawi? No, no, kuna, unaona like Congo. Hii. Matao ya mi ya nini? Ah, si ya mihogo ya cassava. Cassava ni. Sijui kani ya yam pondu. Hata hiyo hapa Kenya. Kuna watu wanakula hii? Yeah, hata hapa Kenya. Yeah. Okay. What do you call this in your country? This is cassava. Do you eat cassava leaves in your country? Let me know. I don't know if it's cassava leaves or yam leaves. I think it's cassava leaves they eat in Congo. They call it pondio. If you're from RDC, Congo, let me know. Do you mange pondio? So we have some cassava here. Oh, you got, let me see. Hizo ni sura mbaya, hizo na anakula vitu zinakaa hivyo. Hizi si mzuri. Hizi ni za kukula, hizi ni poison. Organic. Yeah. Organic mushrooms. Yeah. I can't eat these ones. Me, I eat this. Mushroom soup. I love mushrooms, but the ones I like don't look like that. So nikuulize. Oh, hapo kwenye umepanda cassava pia kuna miti. Oh. Hiyo ya gapi? So shamba yote imepandwa. Hey, si ni kazi mingi yake. Na pesa mingi. Lakini zikishika. That's why tununue dawa, amwage, hakuna kufieka na kupalilia. Akipanda, akisoma. Okay. Dawa hiyo, basi. Dawa mkinunua inakuja na maziwa. Unajua ni sumu.
Sawa. Na unakana. Hii inakufa, mchanga inaifunika. Ngulie kidogo. Iweze kufa. Mchanga inaifunika. Hata nini ile kula, wacha tu ime. Nini? Kuna nini? Kuna dawa ingine? Hebu piga yule mama wa miti. Kuna dawa nataka kukuambia ya kupigia nini? Hizi insects ya kukula hizi miti aniambia. Sio sexless nini? Alikuwa anjira, alinjira manga adogi. Eh, unga yale. Hiyo ile kula. Ya duka. Alinjira manga adogi, tadini alinjira. Gelo ofisi ile na sasa ndio. Ndio kana. Cricket. Bas, hiyo dawa ya cricket. Dawa cricket. Nipigwe, sasa isikate ndio nakata sana. Ndio nakula hii. Ndio. Hii nayo, hii nayo mchwa. Mchwa. Hiyo yake imetoka, unaona hiyo? Ehe. Itaendelea. But hizo zitakuwa sawa. Hizo zenye zimebaki. Hiyo maisha yake inaisha hii. But hii saidi yake yako kadogo kwenye kama. Oh, ndio hizi mchwa zenyewe. Umeziona? Eh, ndio hizi. Nataka dawa mingi. Si atakuta na nonga hapa lita 2 lita 1 hii. Hako mteja. Hako mteja. Mchwa ni termite. Mm. Yeah. These things are finishing my farm. Guy, ni mingi? Ni mingi. Yeah. Inakuwa mingi. Wakati wa mvua ni hivyo. So these are the termites that are eating my trees from the roots and then they dry up and fall. Look at that. Damn. So many of them. Bloody termite. Oh my goodness, I'm sweating. It's hot. We're not even halfway back. Oh my man, this termite. Man, these termites are really killing my trees. No, look at this. What's this? What's this now? This is definitely gonna die off. What's this? These termites are killing my farm. They're killing my trees. Damn. Here we go. Hiyo ndio inazimaliza pia. Mvua. Tutoke kabla kunyeshe. Ikiruma hivyo. Hakuna. So umeng'oa hii. Nimekata hii tatoke. So ita dry. So hizi ndo zina attack mti. So na kanapanda mbio amekata chini itakauka. Itakauka tu. Kama nilikata tu nilikuwa pande ile huko. Hata si dawa. Hiyo nakuna kata tu. This thing. These trees getting attacked by this. This parasitic plant. Na ni kama ndio mti ya pili, parasite ya pili ilikuwa imekuja. The first one ilikuwa imekauka. Damn. Okay. I don't have a four-wheel drive, so I need to get out of this farm because if it rains, going to be impossible to leave the farm.
Let's proceed. Eh, hii nayo imenini imekulwa ika nini ama mmekanyaga ama ni mchua. Eh. For that. Man. Giving up is not an option. We'll just replace these ones. Let's go. Yeah. Sasa na hii ni nini imeilalisha after imemea ikashika vizuri? Mchua. Sasa dawa. Eh? Dawa muweke tu. Sawa, tukuwekea lita mbili. Mada do. Lita mbili pia ni kidogo. Tukita hapa choma tukite chini. Mita tu kuna barabara hapo katika. Chini ni rahisi. Na barabara kuna katika mboga tu. Wala hizi imeshika poa. Hapa ulikufa. Hizo ni fallen soldiers. Hii itakufa tu bado. Imeanguka, ilikuwa imeanguka. Oh Lord. Lakini nataka huko chini, kwa zona huko. Mbuta dawa, nataka nipige huko chini mwisho kabisa. But usee zenye ziko already nini zenye hizi mchomcho zenye zimekuja cause zinakula zenye zishakuwa. So save zenye zishakuwa already. Mm. Na zile za ile section ya kwanza zinaweza malizwa na mchwa ama hizo zishapita eh. So hizo mchwa hizi attack zikifika that length. Kwanza hapa hata tachoma hata hiyo nyasi yote. Haitachoma miti. Yangu sitaribu kuvua kitu. Ile kuchoma na nini na dawa. Oh. Ai. Kauka mbuzi hata mtu akivuta sigara analia tu unasema nini? Wakati ilikuwa imekauka? Wewe. I thought it ulikuwa unasema eti utachoma na nini? I wish zote zingekuwa kama hiyo. Na hizi zimepanda wa mwisho unasikia? Ndio nasema even people born in the same day, same year, same time, they all don't grow at the same. Imagine if all the trees were growing at this length. That would be nice. He, it's the same height as those ones that were planted 2 years ago. And this one is not even up to 1 year, right? Yeah. Yeah. I tell you, Kokandaki is not doing badly off. As kama tu wanadamu wafupi. Wafupi warefu ya. Let's proceed. Tapatata before hiyo ipandwe hii ilipandwa. Because of course hii ilipandwa because they were planting in line wakienda kwa side ya mto. Afu it stalls. In a pita, yeah. Okay, I can't wait to finish yani, such that I don't have to worry about the ants and all that. This place, it was a bush of bush full of snakes. Yeah. And look at this. Those ones, hapo zimekataa kabisa. Yet these ones were planted earlier. Hapa. Until you can't even tell, zinakatuni kama hakuna miti. This section I also noticed last time. In fact, hako amefika hiyo section nikifika, I think, ama ndio ilikuwa kidogo. This one, hizi zimekataa. Na imagine hizi ndio zitakuwa nzuri. Hizi zenye zimekataa hizi. By the time you're coming back, you'll be surprised. Kwa sababu unajua sasa, kuna mawe mawe. For them to penetrate hili, sasa washike kabisa kabisa. That anchorage ndio shida. Oh. The moment they anchor vizuri,
Yeah. Saizi bado anasumbuka tu kutafuta mizizi na kutafuta line ya kushika. Like how do you explain, like these ones were planted with those ones the same time? Yeah, hapa ni soft ground. Soft ground, so they go. Yeah, the other side is rocky. Yeah. So they cannot move at the same pace. Okay. Growing. Same here, like, same explain. Like what's Ngoja? So like, how can someone explain this and this? Like, look at this. These ones were planted before these ones. Hapa hata shimo zingine ni kaa zina, kaa hii shimo haina. Hey, hii zenye ziko kwa place zenye kwa hili zime struggle. Kabisa, ona, like those ones, unaona zimepiga. Yeah, that section is good. That section is doing good. That section is alright. Hey, you're also strong now. Why? When you metoka na hiki, simine nakumbuka kabisa initial stages. Unakumbuka initial stages za hii shamba? Shamba ba. Nimejaribu. Na kama kungekuwa na pesa, think hata ingekuwa inasambaratika the project itself. Pesa imekula kweli kweli. Imekula pesa. Pesa imekula, but I can't wait imalize to see the fruits of my labor. I'm telling you, human resource. Yeah. Human resource, fuel. Easy seedlings. Transportation that is related. Yeah, transport. Familia. Yeah. The mental stress. Nasikia wengine analeta ng'ombe sana wanakuja kuiba. I don't even understand why village people are like this. But by the way, you know, village people, it's always a village thing that people do such things. I don't know why village people are like this. And they don't care, by the way. And they don't care. And you tell them and they're still gonna do it. I don't know what's wrong with village people. Yeah. But mimi nikikupata kwa shamba yangu live. Sinaona tu huyo sasa hawezi rudi hapa tena, mwenye tumepata ni mwizi huyo. Ni mwizi huyo. Yeah, you cannot come back. Hiyo mwenye alimwibia nini? Alimwibia nini? Sijui ni radio. Oh, kwa nyumba? Alikuja kufungua mimi. Oh, guy. This is nice. This place inakaa poa. Amejipandia. Sema Onyango. Unaona kazi yako na brother. What is this? Wewe unajua hata ukiona tunaona next year tena December. Nikiona tunaonana next year December. Kazi iko sawa. Hapa ndio nimekataa kumea kwa aka kamlima na kale kamlima ka hiyo side nyingine, sijui kwa nini. Lakini tunajaribu tu. Yeah. See. No trees here. Yes, dawa sio na nimekauka. There's trees here but they're so short. But then there we got taller ones. I think this hilly place is rocky, so the trees are struggling to find roots. Onyango, yule kijana alikuibia nini? Alichukua mem. Mem? Radio, eh. Mem card na radio? Yeah. Ulimpata naye? Hawa watoto ndo walimuona. Sasa unajua alikuwa anarangia kutafuta seedlings, ndio? Yeah. Huyu akapeleka mtoto usi. Kurudi kufungua nyumba. Kama anakuja anga kwa rafiki yetu. Anakaa tu anapendwa ficha tunaweka kufunga. Anafungua mzuri akarudi. Ehe. Sasa mimi kukuja kufungua radio. Amechukua radio na memory card. Yeah. Pole. Alafu basi. Dawa something ilikuwa ambia. Mada ulikuwa ambia ulikuwa umesema. Dawa ya? Bila ulikuwa umesema. Kuna hata mimi ndo nilifika huko dawa gani kwa ndaka kwa sawa. Nyumba yako inaharibika. Hata na simu yangu kwa ndio nimesema. Unajua simu mimi naomba tu kupiga tena hii picha kutumia yeye. Ah, hiyo kwa hiyo simu unatumanga ni gani kwani? Si unanitumia yenye ulinitumia picha juzi ni gani? Hiyo naomba ngi tata nimesema tushie mwenyewe. Oh. Okay. So this is the caretaker's place. So he got a little place where he plants corn and beans, very typical Kenyan village way. Oh, he's planted some avocado here. Nani umepanda avocado hapa? Ama ilijimesha? Yeah, so he's planted some little avocado tree here. There. That one. Here we go. No, this is not beans. This is cowpeas.
Yeah, so he's planted some cowpeas. I thought these were beans. So he's planted some cowpeas. I'm not so sure what this is. And then we have corn here. He stays in that little structure over there. I think this is called the African nightshade. This one is called. Very lovely, very nice vegetable. Indigenous, we call them traditional vegetables or indigenous vegetable. This one is called the African nightshade, managu. Inaitonga mito. Apple. No, mrenda. Oh, you ni mrenda? Kizungu. Na nderema ndio gani? Nderema ndio hiyo. Hii? Si hii. Hii hiyo, hakuna hapa. Nderema tayemane? Nderema tayemane? Maruma nini? Slimba, maruma nini? Eti sasa hii ndio? Hii naitwa? Mrenda. Mrenda. Oh. Amepanda avocado. Angalia hapa kwa hii mahindi, hapo kwa mtaro ameweka. Haya, mpaka nini zimeshika? Papaya. Hizi amesema amekula. Umekula hizi papaya? Zimeshika? Oh, nice. Ngoja nakuja. Na hii ni nini? Hii. Hiyo ni ile viazi. Ile viazi tamu. Sweet potatoes. Na hii ni nini? Hiyo ni just the weed. Hii ni weed ama inakwanga some traditional dawa? Si dawa? And of course, kuma wiki. Colored greens, very common. Mama, unachuna misheveve? Nataka salad. Sitaki miskuli misheveve. Mimi nataka salad. So, I've been invited. I didn't know he prepared some food for me, my favorite. Let me show you. Ni hii. Eh, kuku kienyeji. We. Sa, chani nao. I love. Mama, we make you a special lunch. Okay, sa, kosa. Thank you. Njoo venye napenda kuku. Sana, sante. Okay, thank you. Ooh, I love free range chicken. Ooh, here we go. With ugali. Nani, mama bo? Hebu nipe kitu niweke. Nona nimeitiwa lunch mimi. Ah? Authentic chicken. Chali ndio. Iko mzuri? Chali. Oh, nana mimi nishaanza. Kwa table. Mhm. Yeah. Sante. Ndio hiyo ni yako. Kwenye mimi upenda. Eh, hiyo ni fan yangu. Hiyo ni fan. Mhm. I want to put it. Hai, iko sawa hivyo. Yake tu hapo. Kwake. Na baada narudi hizi side hata na aibu ali. Analeta kamgoza kwa chuo. Oh. This is the best chicken ever. Generally,
Waafrika wanapitaga vi simple but vitu vya utamu. Mm-hmm. Zile zingine zimeongezewa vitu. Mhm. Ndio kwa maana hiyo kijio yangu inaenda. Thank you. That was such lovely simple meal. Love it. Kuku gani nitanunua? Kuku gani nitanunua kamoja? Umenyima? Eh. Siwezi kunyima wewe. Bona uzi kuku. Labda ngapi 6? Na 7 ziko na function hizi. Hata hata ziko na function? Eh. Kuku function iko iko 37. Ya kike pazi. Sasa unaenda kuuzia watu? Sikuuzia. Eh. Kuna kwenye wanataka ni nani? Nakuanga na wanawake wawili. Sasa watoto wanakuja. Aha. Watoto moja wako Kakamega. Sasa wanakuja. Sasa hizi ni kuku zao. Hizi ndio. Oh, watoto wako? Eh, wakubwa wasichana. Oh. Hizi ndio walikuwa wanashangaa function. Kwani zinaenda wapi? Sio unaenda kuchinja nikuje? Ah, si chinji watapeleka kwa shosho yao huko. Oh, wanapeleka kwa shosho. Oh. Mtu mwenye naenda kwake. Kama kuna 1,200 kani lakini hebu tu kwa nyama wewe wacha wewe huko nakupatianga mimi si hata mama si umewahi nipa hata mama nimesafatia mara mingi hata kama yuko Kenya hii anakulanga kila siku oh hey. Ah, hizo kuku nzuri. Hata kama wacha nikwambie, hata singekuuzia. Nikwambia kuku kama ziko nikakupatia free. Hii sasa ningekupatia lakini ndio njoge na basi hapa nasikia. Ah, hii inachunga bomu. Eh, hiyo ndio inachunga bomu. Sio ati ni. Siwezi nyema wewe mama asi. Mara ziko hapa utakuja chukua. Kuku imepotea. Hebu nione. Oh, hiyo nini mayai sasa hizi? Ndio zilikwambia kuku itatega. Oh, sasa inatega. Oh, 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 jogo wawili wanapigana. Mama unachukua kuku aende kutaga hapana. Ama ni wache hapo. Anaenda kuchinja. Eh. Hapana. Yona inataka silikwambia tatega. Sitachinja hiyo kuku mabasi ya. Sitani. Imetaga tu saa hizi. Nitakuja kumchukua. Oh, nice. Time to leave. So we got some sugar cane. If you don't know what sugar cane comes from, or your sugar cane juice, comes from that plant, sugar cane. Hey, uko na kuku wengi? Sina kuna vifaranga pia huko. Sasa si nyingi. Kwani saizi uko na toto ile ya kuku kama wangapi? Ziko ngapi? There were 10. There are more than 10. Ukihesabu plus vifaranga ni more than 10. Iko na vifaranga ngapi? 6. Sita. Hiyo inatega. Hii inataga bado. Hii biashara yako ya kuku ni kama iko very very good. Wewe acha na watu wakikujanga wanajua mimi niko na kuku. Na ukikuja nikisema hata kama iko hivi ngiri moja unatoa. Kama utaki enda. Kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa. Ah, wajana nayo. Unachukua kuku? Yo, next time ya nimesapatia madema yai. Okay. Tutafanya nini? Pata wake vibara. Tuko na kule. Aya, Paul, nimeenda nimeacha kwenu. Nimeenda sirudi, sawa? Bye. Mama arudi tena. Sitarudi, sitaki nikuje. Unataka nguo ya Christmas? Unataka nguo ya Christmas? Unataka nguo? Leo amegatana jana. Sawa masi, tutaonana. Haya. All right. Leaving the farm now. Eh, hizi pine pia zinafanya poa? Zimekufa, nilinunua kwa experiment. Basi mbili naona zimenini hapa. Nikisimama mtoto anaanza kurudi na reverse. Anaingia njiani. Hadi anakuwekea kapu. Second half. Ameamua arudi kabisa sasa. This side the trees are really dang good. This side they didn't
Okay, decent. Hii side umegap kabisa. All right, so we are... Oh, zile mbili zilikuwa zianguke ndo kazishikanisha hivyo? Nimefunga na kamba. Oh. Kwani miti iko wiki aje upepo inaiangusha? Nakwambia zile za pande zile. Aha. Juzi maenda raka. Ikienda raka unajua ni fall. Unapata hizo ni kwa mzuri zaingia. All right. There we go. Farm update. Well, well, so that's the update of the farm. November 2024. I can't wait to see what this gonna be like in the next 5 years or so. Man, I'll be so rich. I'll make lots and lots of money. Anyway, thank you so much for watching this episode. Hope you truly enjoyed it. Don't forget to hit the like button, share and subscribe. I'll definitely see you on the next episode. Until then, bye bye. Kwaheri.